tukiendelea tu kutafuta kitu. Usipouliza kwa Bwana utafanikiwa. Ndio naona nani Daudi alikuwa na siri. Alikuwa anauliza Mungu iende, lakini jinsi mnaendaka kwanza. Kiki alibika ndio. Daudi alijua hii siri. Ukitaka kufanikiwa, uliza kila kitu kabla hujafanya. 10:21 inasemaje? Kwa sababu nasema kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama, wala hawakuuliza kwa Bwana, basi hawakufanikiwa na makundi yao yote yametawanyika. Si kweli? Sio ni 21. So lazima uulize kwa nani? Kama unataka kufanya kitu, mwambie Bwana, nifuate njia gani na nifanye nini? Si yeye uongea. Sasa nyinyi mmeprove anaongea. Hata kama mnaonaga ka Robert hapa, si anaongea ndani ya biku, si anaongea. Na uzuri nawaambia ni nani amesema, si wafichangi. Si ndio? Akiniambia kitu, nawaambianga vile, si ndio? Demon of the sun anasema, alisema mimi ni mdako. Sikai na kitu. Sabio ndio character yangu. Nikiambiwa lazima niseme ndio watu wamjue yeye mwenye amesema. Waone kama watamtii au sivyo. Ndio wasije wakaambia Mungu haukutuambia, hukumu iwe rahisi. Mwambie si niliwaambia na mkaambiwa ni mimi nimesema. Yenye mtarukaje hiyo kesi? Ati mtumishi wako alikuwa anawaambia, nikimwambia kitu alikuwa anawaambia nimemwambia. Sikuwa nawaambia, sijui utasemaje. Sasa sikuwa na nikimwambia kitu alikuwa anawaambia ni mimi nimesema, sio yeye. So hakuna mahali utafanya nini? Utatorokea. So tuna njia moja tu, kutii na kufanya vile inatakiwa. Sasa watu wa Mungu, unaweza tumia hii 10:23. Watu wa Mungu. Yengine nimeambia watumishi wa nani? Lakini sasa watu wa Mungu. Hiyo verse 23 ya chapter 10. Tukitafuta tu hiyo kitabu. Nasema, "Ee Bwana, najua kwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. Kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu." 24. "Ee Bwana, unirudi kwa haki, si kwa hasira yako. Usije ukaniangamiza." 2. "Hasira yako uwamwagie mataifa wasiokujua na jamaa zao wasioliitia jina lako, kwa maana wamemla Yakobo na wamemla kabisa na kumwangamiza na kuyafanya makao yake kuwa ukiwa." Si hata wewe ungependa ghadhabu ya Mungu ya mwakie? Ama sasa wewe ukitaka hasira Mungu isikuangukie, tunza maagizo. Imagine, na si mazito. Mungu kukutaka wewe uwe mzuri, amefanya kosa? Sinataka tu kuwe mzuri. Mzuri. Na mtu anafanya mpaka tulifanya ubaya, mpaka ubaya ukawa ni kama uzuri kwa maisha. Uchoyo ukawa ni kama kitu ya maana sana. Ukinyima mtu ndio unasikia ni kama tamu. Kwani nani alikwambia ukinikatia mkati, ile piece umebaki nayo sukari itatoka ndani kuja kwa ile kipande ulikatia? Ukinipakuli yako nyama kidogo na ubaki nayo, chumvi itahama kwa hiyo nyama yako ikuje kwa yule vipea? Hapana. Tunapatana. Ni kule kidogo na wewe kule kidogo, sote tushukuru nani? Furaha yako iwe katika kupeana. Sawa sawa. Kumba kitu nilipata si kula peke yangu. Unajua kuna watu wanafurahianga hivyo. Unampelekea kitu anatafuta, mtu anampea yako, anasikia furaha, nilipata kitu na fulani naye tukakula pamoja. Lakini ibilisi ametufanya tukiwa na vitu ni tamu tukila peke yetu, chungu tukila na wengine.